Ei, kochota. Eh? Unafanya nini? Naongea mabata chakula. Bata. Leo nimetoka kuchukua ngombe mabata ile chakula nikaamua niitengeneze. Eh, unaitengeneze? Eh. Na mbona umetengeneza sijaiona? Nimepeleza kwanza zimeenda zimekula ziko ndani huko. Zingine ziko nyumba yangu hapo sinakuta. Okay, na uzimwagie wapi? Kochani. Kochani? Eh. Ah, kochota. Mm. Na naona ni kitu gani? Hizi ni mwandui. Ndefu. Ah, hii ni mwandui kochota hii. Ah, unajua labda nimekuwa nafanya fanya hivi alafu. Ah, hapana, hapana. Hii ni mwandui. Hii ni kwa meno hii. Kochota. Eh. Wewe mtu mkubwa hivi unakula mwandui, si ndio? Maana usimi hivi na nguvu watu wasikie. Unajua usimi hivi watu wasikie tena itakuwa ni mambo mengine tu. Hapana, hii ni mwandui umekula kochota. Hii lazima niambie watu hizi. Usiambie. Usiambie kwanza wazee, unajua mzee mnyandu kitoyo mzee na fula. Mzee na fula wewe vinyana kuanga bwana. Eh, najua. Eh. Mwambie bwana. Lakini nyumba kwa ifiko wazazi. Haisifikishe bwana. Unajua maisha yetu ya kuchunga ng'ombe bwana hatuna kakitu bwana. Wanakuambia utengeneze bata si inabidi ukule kidogo. Ah, hiyo si mzuri. Sasa nimekuza kwa sababu utengeneze bata na iko. Pole bwana, nisamee tu basi, wacha nifanye kitu yenye unataka mimi nifanye alafu nisamee. Ah, mimi siwezi kusamee. Nimeweka kando. Ah, hapana bwana. Wewe free yako bali imekuwa. Rudisha. Hii mbona nitafute mzazi? Ah, wewe unafanya hivi. Wacha tu nifanye kitu unataka alafu usiseme bwana. Hata kama nikukupigia magoti wacha nikupigie. Okay, kitu ni unataka? Eh. Okay. Ni sawa. Nataka udanze hapa hivi. Eh. Kuna wimbo niko na kuwekea sasa hivi. Eh. Sasa nitafute. Ninazo. Eh, sina utaambia sisi. Ay, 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 ay